Kwa nini tesaji pakofisini kwangu? Na amefahamu vipi jina langu? Kwa nini Linda hashiki simu zangu? Kwa nini nimemkosea? Wewe kama mtu umemsalimia, haja kujibu. Achana naye. Lakini mimi sina hata mahusiano na Chidi. Sitafurahishwa tena kuona haya yanaendelea. Na nilikwambia mimi biashara wewe itakushinda. Kwani unatesa mwenye biashara kai wewe? Kafunga biashara yake imekwisha. Huba ililetwa kwako kwa hisani ya simu ya Tecno Camon 15 iliyo na kamera kali usiku na mchana.